Kuja hapa mesa ya Bwana hiyo yenye ilikuwa last ulikuwa unaomba unaomba mwenye anataka kazi yoyote amini tu na wewe ulitacha kazi ya cheshi nini pasta imeitwa kesho naenda interview barua nimepata hata kafra chapanya suenda upite uingie kazi mwanangu namshukuru Mungu ilikuwa na smartik ya kimapepo but meza ya Bwana ya kwanza Mosocho ile tulifanya ya kwanza tulitumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu nilikuwa natumia mpaka inhela cha kushangaza nilipona situmii inhela na mshukuru kuna wakati umeomba mwaka jana ukasema kuna watu wako na kesi wakuje wanisalimie tu wanahisi hawezi wakashinda watu wakakimbia wakakusalimia sijui ulifanya nini Bwana Yesu asifiwe amen Nilikuwa na kesi ndogo ya ukoo ya shamba. Tukaenda tukakaa hapo karibu wakasema wakae kwangu. Wengine wakasema huyu mtu anaenda New Life, ameweka wall kwake, ameweka gate so hatuwezi tukaingia ndani. Tunaweza tukatolewa kafara. Bwana Yesu asifiwe. Haina neno amen. Nikawaambia tukae tu nje ya gate yangu basi. Kuna uwanja kidogo at least tukae hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kabla wajakaa nikasema hivi nitachukua maji nimwagie hivyo viti nimwagie kila mahali hiyo ardhi yote nikamwagia maji Bwana Yesu asifiwe Kabla tuanze kesi wale ambao walijikusanya wote wengine ni wachawi wanajijua Wakati walikalia ile kiti wakaanza kujitoa one by one kesi ijaanza Bwana Yesu asifiwe Kila mmoja akatafuta njia yake Mileleo Adui yako apotee one by one, one by one, one by one. Sema ni yangu hiyo. Tukaketi pastor, waliobaki ni Mungu aliyowatumia. Wakakaa nami, pia wao walisema tumeona shetani kwa, migu, kwa macho leo. Lakini wakati tulimaliza kesi, yule ambaye alikuwa ananishtaki, nami tukakuwa marafiki. Hiyo kesi sisi ndio tulioimaliza. Na kesi kaisha vizuri nilikuwa na ushindi nikaona atapewa shamba nikamwambia wacha nikusaidie njia nyingine naweza nikakusaidia nikamsaidia njia nyingine hadi wa leo yeye anashukuru hata anatamani ajiunge na madhabahu ya New Life Bwana ashukuriwe sana